Kufuatia mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakishuhudia eneo la kaskazini mashariki, hususan kaunti ya Wajir, viongozi kutoka eneo hilo wamefanya kongamano wa amani inayojumuisha maafisa wa usalama, wanasiasa na viongozi wa dini. Viongozi waliohudhuria kongamano hilo walikuwa na ujumbe sawia ikiwa jinsi ya kuimarisha hali ya usalama. Leo hii wakati wa Kenya wanafurahia matunda ya katiba tuko nayo sasa. Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, wakati wa Kenya wanajivunia, wanaangalia ile katiba wamepitisha August 2010 ile mahali kidogo kuna kasoro, sisi tuko hapa leo hii tunapoteza rasilimali ya serikali. Wakati wetu hapa tunaangaliana kwa sababu kuna ugonjwa kati yetu inaitwa Al-Shabaab na hatutaki tuseme ukweli. Kamishna wa kaunti ya Wajir alisema kuwa tayari umefungua kampi ya jeshi huko Kontona, wataendelea kufungua kampi nyingine ya jeshi huko Karsa. Karsa utafungua another camp. Gumure utafungua another camp. Na Bujigaras kule juu. Bujigaras ya maana ile atarbaj. Hata hivyo, gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahmud amesema za rasilimali walizonazo watatumia kwa vyakula, silaha za vita ili kuwapa motisho kwa maafisa wa akiba huko wakishirikiana na serikali kuu. Ile resources ambazo tuko nayo tutatumia tukishirikiana na national government. Tutashirikiana ikiwa ni chakula, ikiwa ni vifaa vingine, tuko tayari kupeana kwa KPR ili KPR wapate moral ya kufanya kazi. Nikiripotia Alpha TV, langu jina Abdi Fatah Ben Ismail.